Gang. Tuko na Mr. Labite. Wapo na mimi mkulima wa kwanza kuacha jembe na kwanza kuimba muziki. Tuko na shoga yetu huko Dalini. Na mke wake. Nipo na baby. Mtoka pa boy from Tandale. Wife. Wewe boy from Sweetheart. No, konyo. Boy from Bonjo. Kibiti kaka. Eh bwana tu. Kibiti hakuna madini. Thank you.